Mtazamaji, msafara wa kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya bwana Raila Odinga umeweza kuzuiliwa na kuweza kunyimwa nafasi ya kuweza kuingia katika msitu wa Shakahola kuweza kuona kila ambacho kiliweza kujiri upande huo, mpaka miili ya watu 150 kuweza kufukuliwa, ambapo ilikuwa imezikwa naye Pastor Paul Mackenzie. Kinara huyo wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya mnamo siku ya Ijumaa aliweza kuondoka jijini Nairobi na kuweza kupanda ndege, ambapo aliweza kutua upande wa Malindi majira ya saa 5 kamili, na magari yake kuweza kufululiza moja kwa moja wakiwa wanaandamana naye mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Kilifi ambaye ni Gertrude Mbeyu, mbunge wa Malindi ambaye ni Amina Mnyanzi, pamoja na mbunge wa maeneo ya Kilifi ambayo anafahamika kama Hari Kombe, ili kuja kuhakikisha kwamba wanafika maeneo ya Shakahola ili nao kuja kujionea kile ambacho kinaendelea kutoka upande huo kama viongozi wa serikali. Hata hivyo, mpenzi mtazamaji, maafisa wa polisi ambao wanachunga maeneo hayo ya Shakahola na kipindi ambapo upelelezi zaidi unaendelea ili kuja kumfungulia mashtaka Paul Mackenzie, waliweza kumnyima bwana Raila Odinga nafasi ya kuweza kuingia katika msitu huo wa Shakahola. Maafisa hao ama afisa ambaye anasimamia maafisa ambao wanachunga maeneo hayo ya Shakahola waliweza kumwambia bwana Raila Odinga kuja kutafuta nafasi kwanza kutoka kwa inspekta jenerali ambaye ni Japhet Koome, ili aweze kumruhusu ndiposa aweze kuingia katika msitu wa Shakahola. Mimi nami sijaweza kupendezwa na kitendo hichi Raila Odinga anahangaishwa, mtazamaji.